Mimi nataka kusema namna hii. Nataka kutoa shukrani kwenu nyote. Maana yake nyinyi 2007, 2013, 2017 mmempiga mimi kura kwa fujo sana, sio? Sivyo? Bado tunaendelea ama tunaendelee? Tunaendelea, sio? Hapa Mombasa ndio mambo ilianza, hapa Mombasa. Hapa ndio mambo ilianza. Watu walikuwa wanatoka bara wanakuja hapa. Wakiingia hapa kutoka sasa kuna manake mpata ile buibui hapa. Sasa ni wakasema Mombasa kuingia ni harusi, kutoka ni matanga, sio? Lakini vile vile waliimba hapa. Waliimba ati maisha matamu lakini mafupi. Oh bwana era era ya mwisho. Inawezekanaje kusema maneno pasipo na fikira? Heri niwe peke yangu dada, heri niwe peke yangu, heri niwe peke yangu dada, heri niwe peke yangu. Halo, halo, halo. Kuna jamaa huyu mama alikuwa sekretari ya jenda katika ofisi ya waziri mkuu Bezi Gambo. Baadaye alienda katangatanga, amerudi nyumbani. Sasa anataka tunakaribisha yeye hapa. Sasa vijana hapa mmepiga kilele hapa. Shahbal yupo hapa. Hawa watu wawili wanasema pahali ambaye pahali mbili, poleni poleni vijana, pahali ambaye dume mbili wakimenyana nyasi ndio naumia, sio? Sio? Sasa mimi nasema hatutaki nyasi yetu iumie hapa. Tunataka hii mambo ya uteuzi itakuwa kwa njia ya urafiki. Hakuna njia ya vita. Hakuna haja ya kubeba hiyo fimbo unakuja nayo kwa mkutano. Hawa sio maadui. Wanashindana tu. Mmoja wao atapita, mwingine atabaki. Yule ambaye hata faulu atabadi mtu yetu. Unasikia? Kama ni huyu, huyu atamuunga mkono. Kama ni huyu, huyu aunge mimi mkono. Sawa sawa? Tumeleana vizuri? Hao wote ni watu wa chungwa na watu wa azimio. Sawa sawa? Hatutaki kuona kama wafuasi wanapigana.